Mtazamaji, ni wakati wako wa kupata kibwagizo, ni kimeza mate. Adhama ya mtu hutokana na mtu mwenyewe. Maana kibwagizo hiki taadhima atakayopewa mtu hutokana na hulka au vitendo vyake, matumizi yake. Utuhimiza kuwa na hulka njema iwapo tunataka kuheshimiwa na wenzetu. Na fani ya spoti ni moja inayostahili kupewa kipaumbele kutokana na manufaa yanayohusishwa na mchezo huu. Lakini taswira katika eneo la kati ni ya kusikitisha, kwani ni eneo lililong'aa kwenye michezo zamani, lakini sasa mambo sivyo. Inaonekana kuwa michezo imepuuzwa na wadau katika eneo hili, na ufadhili kukosa, matokeo kupotea kwa talanta. Na huku wa Kenya wakijiandaa kwa shughuli za kuwatafuta viongozi wapya, itakuwa vyema iwapo sekta ya michezo itapokea uzito unaohitajika. Huyu hapa Carol Nderi na taarifa kamili. Tazama, hawa ni wachezaji wanaofanya mazoezi jioni, lakini wanalazimika kutumia uwanja huu na mbuzi na kondoo walioko malishoni. Hapa ni Kenya, tukiwa katika msitu wa Mlima Kenya upande wa Meru, ambapo mandhari yake ukitizama yanasisimua. Eneo la kati lina sifa katika nyanja mbalimbali, ukulima ukiongoza. Lakini katika fani ya spoti au michezo, eneo la kati limebaki nyuma kwenye michezo ikilinganishwa na maeneo mengine kama vile bonde la ufa. Kwa mfano, zama zile mchezo wa voliboli ulinoga sana katika eneo hili, lakini sasa hatima imebadilika. The club sanyeli ziliisha karibu sote. Sasa tukoonea sisi kama asenda huyu tutegemea vijana wao akicheza hapa jioni jioni. Pia tumekosa ni sponsors. Kama ni tunaenda mahali, sisi tunajilipia tournament fee kwa sababu wainalipwa. Uniform tunajilipia, tunalipia net tunajinunulia. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho huwa tunapata kutoka nje. Vile vile wanariadha walioletea eneo la kati sifa kama vile Catherine Ndereba, Charles Kamadhi, John Ngugi na hata marehemu Samuel Wanjiro hawapo tena. Kana kwamba talanta hazikuzwi namna zinavyostahili kukuzwa. Mtazamaji, sasa hivi ni jioni na wachezaji wamejitokeza kufanya mazoezi katika uga huu wa Rurengu. Lakini tazama kwa karibu. Kwa upande mmoja ni mifugo ambao wameachiliwa huru na wanakula katika uwanja huu, na upande mwingine ni wachezaji ambao wananyoosha viungo vyao. Je, hii inatoa taswira ipi ya hatma ya michezo katika eneo hili la kati? Itakuwaje eti mifugo wanaachiliwa huru kutenda watakavyo katika uwanja mkubwa zaidi Nyeri? Ni uwanja ambao umekuwepo tangu jadi, kwani hata wapiganiaji wa Maumau waliotumia kutekeleza mipango yao. Maserikali yenyewe haijatilia maana ni mambo ya kukuza vipawa na pia talanta. Tunajua kwamba kuna talanta nyingi sana hapa mashinani. Vile vile huku vijana katika eneo hili wakiingilia unywaji wa pombe na mambo mengine yaliyoharamishwa, huenda michezo ikawasaidia. Sipokuwa hii center hakuna nyingine. Ukienda Madera hakuna volleyball, ukienda Udhaya hakuna volleyball. Ukienda Marigina hakuna volleyball. Unaona? Wakimbiza shule wanakana wanataka tutu wanataka kifio tu. Wanapotea tu. Na talent. So if somebody is to invest in sports, hiyo ndio tu inafaa, itafanya tuwe na nini? Tuwe na hilo mudini irudi juu kidogo. Iwapo sport itakuzwa katika eneo la kati, itawabidi wadau katika sekta hii kubadilishana mawazo na kuacha kupuuza fani hii yenye umuhimu mkubwa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.